Wazi! Nini kali! Video video wanataka bana! Video video wanataka! Ni aje mrazi! Hey, makucha nazo ziko kipi man! Na yu saa mazi simu kali! Mazi huu msupo ni mrembo mani kikupata leo ya ni sijuna sike kutuwa yes! Tanga na we maringo. Maringo ndio inakuanga. Zani wewe ni mrembo na umeza maringo. Maringo ni zani. Cheza chini. Cheza chini mresh. Kuna nyashi uko fiti. Acha maringo. Maringo ndio azinini azidai hapa. Nataka nini kwanza? Nini? Mimi nikikuona nasikia tu roma iko. Timba. Wacha hivi mresh. Kuna venye nimekulai. Wewe ni mrembo. Sitaki nimekwambia nataka mtu. Sio ni mrembo. Wewe ni mrembo. Cheki hata kama miwani inaweza ku. Sitaki. Asante sana lakini sitaki kuenda huko. Ah, kwani una nini? Umeanza maringo. Maringo ni ya nini sasa? Wewe kwenda hata una kiatu wewe. Eh? Kiatu ni za kukomboa londi imepiga nguo ndio umevaa ukuja hapa kuanja kuangalia wanaume kwenda huko. Na kama siko na hizo vitu zote ndio unakuja hapa kusimamisha. Unakuja kuenda suluku na braba vile na kazuri hebu songa hizo bits ni za uchawi ama nini ah kwenda hizo bits ni za uchawi wewe sawa na umevaa nini kwa shingo unaweza nilisha wewe unisha kwa ni wewe mwanamke kwani mimi ni mwanamke hebu enda una tu mashida hebu songa mashida gani wewe kwenda huko hata una nyashi kwanza wewe kwenda acha niende na utaolewa Ni saa. Olewi. Nilikwambia naolewa. Nipati bwana. Nilikwambia nataka. Kwenda huko. Nilikwambia nataka. Kwani? Stupid man. Mtu anakuja na jibrag-brag hapa na vitu zenye. Na kuonea huruma. Enda tafute size yako muone.